Maraki 3:10. Maraki 3:10. 3:10 kitabu cha Maraki. Hapa tunaangalia nguvu ya kutoa. Nguvu ya kutoa au faida ya kutoa. Anasemaje? Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanajaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka. Kwa hiyo unapotoa zaka, Mungu anasema mjaribu kwa zaka. Atakachokifanya anakubariki. Anachokifanya anakubariki. Endelea na andiko. Anasema mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kumwageni baraka. Na kumwaga nini? Baraka. Hata isiwemo nafasi ya kutosha. Kwa hiyo basi Mungu anasema mlete zaka kamili, kuwepo na chakula kwenye nyumba ya Bwana, naye anatoa baraka. Kwa hiyo faida ya kumtolea Mungu unapotoa, yeye naye anakubariki. Hakuna sadaka utakayoitoa iende bure. Hakuna sadaka utakayoitoa iende bure. Pengine ni kwa sababu tunatoa kwa mazoea au tunatoa kidhehebu. Lakini watu wa Mungu walivyokuwa wakitoa sadaka zilikuwa zina matokeo. Hakuna sadaka utakayoitoa iende hewani. Kwa sadaka kama sadaka zinanena mambo mema, zinakuhusisha wewe na Mungu, zinakusogeza karibu na Mungu, na kupitia sadaka Mungu anakubariki. Na mtu wa kwanza kutoa sadaka, naposema mtu namaanisha nafsi, being, personality. Wa kwanza kutoa sadaka alikuwa ni Mungu mwenyewe. Mungu anaupenda ulimwengu, anamtoa Yesu Kristo, anamtoa mwanawe. Anapomtoa mwanawe, maana yake ulimwengu ili usipotee. Kumbuka Mungu amemuumba mwanadamu, akamweka katika nchi aishi. Mwanadamu amekosa. Baada ya kukosa, mwanadamu ilitakiwa angamizwe. Yaani Mungu angekosa wanadamu. Lakini kwa sababu aliwapenda wanadamu, ikabidi amtoe mwanawe ili asiwakose wanadamu. Unaona faida ya kutoa? Kwa hiyo baadaye Yesu Kristo naye anakubali kutolewa. Anakubali kutolewa. Na kwa sababu sadaka huwa haiendi bure, Yesu Kristo anapotolewa naye anatukuzwa. 28:18 Mathayo. 28:18 Mathayo. Soma. Yesu Kristo anapokubali kutolewa, Mungu naye anamtukuza. Maana yake Yesu Kristo kama angekataa, pengine hata wokovu usingekuwepo na tusingemtukuza kama mwana wa Mungu aliyekubali kujitolea kama kafara. Soma andiko. Anasemaje? Yesu akaja kwao akasema nao, akamwambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amekubali kutolewa, na baada ya kukufa na kufufuliwa, mwisho wa siku Mungu anamkabidhi vyote na anampa mamlaka yote mpaka hukumu. Kwa hiyo kama Yesu Kristo angesema, Baba, hichi kibarua naona ni kizito, au kwa nini unitumie mimi kwa ajili ya kuokoa hao? Maana yake angepinga mamlaka ya Mungu, pengine hata huo ukoo singekuwa nao. Lakini kwa kukubali kujitoa, mwisho wa siku naye anatukuzwa. Kwa hiyo kwa kupitia kutoa unainuliwa na kutukuzwa. Ufunuo 5:8. Ufunuo 5:8 tunaangalia faida ya kutoa. Hakuna sadaka utakayoitoa iende bure, kwa sababu sadaka inakuhusisha wewe na Mungu. Soma andiko. Anasema hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Ati nini? Wakaanguka mbele za mwana kondoo. Uhai wangapi? Wenye uhai wanne, ambao wapo wanamwabudu Mungu mtakatifu, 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 mtakatifu. Wanamwabudu Mungu wenye uhai wanne, na wakiturusha taji. Lakini tunaona Yesu Kristo, Yohana analia, aliona malaika anatangaza, ni nani anayestahili kufungua hichi kitabu, kukichukua hichi kitabu ambacho kilikuwa mkononi mwa Mungu. Lakini hakuna mbinguni aliyeweza kuchukua hicho kitabu, ila Yesu Kristo ndiyo aliyekuwa na mamlaka kwenda kuchukua hichi kitabu, kwa sababu alikubali kufa na Mungu akamfufua. Kwa hiyo anapoenda kukichukua hicho kitabu, wenye uhai wanne wanamwangukia, ambao walikuwa wanamwabudu Baba. Wenye uhai wanne wanamwangukia. Wanapomwangukia,
Endelea sasa. Hiyo 9. Anasema, inasemaje? Nao waimba wimbo mpya wakisemaje? Wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Basi kwa hiyo maana yake Yesu Kristo alichinjwa akamnunulia Mungu watu kwa damu yake. Maana yake Yesu angekataa kutolewa kafara, unafikiri wenye uhai wanne wangemuinamia? Kwa hiyo hakuna sadaka utakayoitoa iende bure. Hakuna sadaka utakayoitoa iende nini? Bure. Matendo 11. Matendo 11. Hii ni matoleo. Matendo 11. Soma andiko. Anasemaje? Palikuwa na mtu Kaisaria, endelea, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu. Huyu alikuwa na mataifa, lakini aliitwa mtaua na mchaji wa Mungu. Kwa nini? Soma. Yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka. Alikuwa akifanyaje? Akiwapa watu sadaka nyingi. Sadaka si lazima kutoa tu hapa. Mimi naongelea in general. Hata mtaani kwako ukiona mtu ana changamoto, hata kama ni Muislamu, msaidie. Endelea. Anasema akawapa watu sadaka nyingi, na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu. Ati nini? Malaika wa Mungu. Nani? Malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako. Ati nini? Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo sala na sadaka zimefika wapi? Juu. Na kuwa nini? Ushuhuda. Na kuwa nini? Ukumbusho. Kwa hiyo mwisho wa siku Kornelio alikuwa wa mataifa, lakini anaagiziwa Petro ili akamfundishe. Baraka sio mpaka upate pesa tu. Baraka hata kumjua Mungu wa kweli is a blessing. Kwa hiyo Kornelio anakubaliwa na Mungu kwa sababu ya ule utoaji wake. Anakubaliwa na Mungu, anaona kabisa huyu ananicha mimi, lakini si katika maarifa. Inabidi aagizwe Petro aende kwa ajili ya kumfundisha njia iliyo ya kweli. Kwa hiyo hakuna sadaka utakayoitoa iende bure. Matendo 9:36. Matendo 9:36. Hakuna sadaka utakayoitoa iende bure. Anasema sadaka itaenda bure kama utatoa kwa mazoea, ati tu uonekane na mimi nimetoa kama waumini wengine. Soma andiko. Anasema 39. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ya orofani. Matendo 9:39. Anza nilikuwa nimekwambia 36 msomaji. Haya soma hapo. Soma. 36 nasema. Inasemaje? Na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa. Jina lake Tabitha. Jina lake nani? Tabitha. Tafsiri yake nani? Ni Dorkasi. Dorkasi. Yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Alikuwa amejaa nini? Matendo mema. Alikuwa amejaa nini? Matendo mema. Unasikia mke wa Beni? Endelea kutupigia Sabato. Hiyo ni sehemu ya matendo mema. Na usiwasahau maskini. Endelea na andiko. Amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku na nini na sadaka alizozitoa. Matendo mema na nini? Na sadaka alizozitoa. Endelea. Ikawa siku zile akaugua, akafa. Aliugua akafanyaje? Akafa. Endelea na andiko. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa ajili ya anasema na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakamtuma watu wawili kwake, wakamsihi na kusemaje? Usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Endelea. Alipofika wakampeleka juu ya orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye. Watu gani? Wajane wote. Wajane, kwa sababu alikuwa anatoa, anawasaidia watu, anashona nguo za wajane, anawapa, anafanya hivi na hivi, anawasaidia masikini. Lakini baada ya kumwona Petro amekuja, ikabidi wakusanyike wote, wakaanza kulia. Huyu alitusaidia 1 2 3, alifanya kitu hichi na hichi, akafanya kitu na hichi. Wewe utadiliwa. Umetoa nini mtaani kwako mpaka waanze kukulilia? Si wanasema tu walikuwa namna gani vipi, halafu Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Soma andiko. Anasemaje? Wakilia wakamuonyesha zile kanzu na nguo. Zile nini?
zile kanzu. Wewe utaonyesha nini? Soma. Zile kanzu na nguo alizozishona. Endelea. Alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote. Endelea. Akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti. Akanena, Tabitha. Ati nani? Tabitha. Ondoka. Ati nini? Ondoka. Naye akafumbua macho yake. Akafanyaje? Akafumbua macho yake. Kwa hiyo kwa sababu ya kujitoa kwa Dorcas, wale wazee wakawa wanamlilia. Petro anapokuja akaomba, Tabitha akaamka. Wewe usingekuisha zikwa tu, kwa sababu akukulilia hayupo. Kwa sababu akulilia hayupo. Yeye Dorcas amekumbukwa kwa matendo. Yeye amekumbukwa kwa nini? Kwa hiyo kutoa, hakuna sadaka utaitoa iende bure. Hata ukiangalia kisa cha Elisha na mwanamke wa Shunami kwenye Wafalme wa Pili kuanzia sura ya 4 mstari wa 8. Elisha ameenda Shunami huko, ameingia. Mwisho wa siku mwanamke anamkarimu. Mwanamke ambaye alikuwa ni mzee. Elisha anamwambia baada ya mwaka kama huu utakuwa umepata mtoto. Baada ya kukarimiwa utakuwa umepata mtoto. Na baada ya mwaka kwenda akapata mtoto. Yule mtoto baadaye akafa. Mwanamke ndio anamfuata, anatuma taarifa kwa Elisha. Anamwambia imekuwa kwaje tena? Mbona kama unanidhihaki tu? Mungu amefanyaje na nipaje mtoto halafu anakufa? Elisha kabidi aagize mtu, na baadaye yeye mwenyewe akaja akamuombea akapona. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ukarimu wa nini? Wa utoaji ambao alikuwa amekarimiwa. Wewe jirani akija mtaani utamwambia tu wewe acha tu aondoke, halafu mimi nile na familia yangu. Andiko la mwisho 20:35 Matendo 20:35 Matendo. Soma hapo. Anasemaje? Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Ati nini? Kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana. Kukumbuka nini? Maneno ya Bwana Yesu. Jinsi alivyosema mwenyewe. Alisemaje? Ni heri kutoa. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Basi Yesu anasema ni heri kutoa kuliko kupokea, kwa sababu hakuna sadaka inayoenda bure. Mungu awabariki sana.